attention please. This is Mambo, Mseto, Hewani and Tuva. Keep it locked. The People Station. Radio Citizen. Radio number 1. Mi kwangu, between Will Paul na Diamond. Mi naona Will Paul, he's more talented than Diamond. Diamond alijua marketing kitambo. Akajua kutumia masocialite nini, wanampost nini, akapata followers. Ni hivyo. Kwa biashara ya Diamond ni namba 1. Big time. Kwa kipaji, lakini kwa pesa anishindi. Nimekuwa Tanzania bana. Unasema Diamond kwa biashara anaweza, lakini kwa pesa hajanifikia. Diamond akuweza. Ananitoa wapi? Diamond anaenda, excuse, Diamond, gari la Diamond, tuanze hivi. Gari la Diamond ni V8. Mimi nilianza kuendesha V8 mwaka gani? Si kwa ubaya. Sasa unaendesha gari gani? Niko na magari kama 10 kwa parking ndugu yangu. So Diamond kwa kweli tuache. Diamond yuko na kituo cha radio na TV wewe. Ana on to share kidogo kwa kituo. Awishwa magari. Umenielewa? Mimi niko na mahoteli mangapi? Wewe unajua ukiangalia katika ile investment. Mimi peke yake ndio msanii kutoka Kenya ambaye anaweza ambia Diamond nyamaza. Hela If only we could prove it. If only we. Kwa nini amweze prove? Ngoja nikuulize, si kwa ubaya. Ngoja nikuulize. Diamond kule Tanzania tunajua mahali matajiri wanaishi ni Masaki. Si ni kweli? Diamond haishi Masaki. Tunajua Kenya matajiri wanaishi Runda na Karen. Wewe relax, wewe unajua wewe ako wapi? Anakodisha wapi? Anakodisha wapi? Aliama Tandale anakodisha wapi? Tuambie. Bas. Utajiri sehemu ambayo unaishi. Labda ni jumba ambalo unalo wewe. Relax. Wacha nikwambie, cha shetani mpe shetani, cha Mungu mpe Mungu. Cha Kaisari. How do you define wealth? Wealth. Tulikuwa tunaongelea manyumba. Ngoja nikuulize, kwani wewe ulitoka Ushago ukikuja Nairobi uimbe ufanye nini? Uimbe ununue gari, uimbe ununue nyumba, uimbe Nairobi ukae kwako. Sisi wote tulikuja Nairobi kwa basi. Nilianza kwa kusema hivi. Tanzania sisi wote. Tanzania si mbinguni. Tanzania ni hapa Afrika Mashariki tunajua. Sisi tunapenda Tanzania na Watanzania tunawajua. Matajiri Tanzania wanaishi Masaki. Eneo kama Masaki, si ni kweli? Diamond haishi Masaki na Kenya tunajua hivi. Matajiri wanaishi wapi? Runda na Karen. Ni msanii mgani Afrika Mashariki ambaye anaishi mahali matajiri wanaishi? Wewe unaishi Runda. Bas na Karen pia. Na nyumba ni yako mwenyewe. Bas. Kodi sijalipa miaka zaidi ya 10. Msanii ambaye anaimba nyimbo za kutukuza. Wengine nimekwambia kwamba watasema kwamba una madaha, unajipiga kifua na ni dhambi. Acha makasiriko Ringtone 2019. Alikukosea akikwambia kuwa hauna pesa, sijui hauna magari, wewe si tajiri. Leo ni kama umekuja kumwambia you're trying to prove something today. You know, you're sounding like you're a bitter, person. Yes. Wewe bwana, tuko mwaka wa 2020, mwaka ni mchanga, mwaka hujaisha. Hakuna makasiriko. Haya, wacha niseme hivi. Mimi nimeongea tu kwa upole lakini kwa sauti ya juu. Yaani nimeongea politely but loud. Ongeza volume. Volume tu peke yake ndio ilikuwa kwa juu. Okay.